Karibuni sana, jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza dengu za nazi. Tam sana na rahisi sana kutengeneza. Please kama huja subscribe naomba subscribe. Kama wewe ni returning subscriber nashukuru sana, Mungu akubariki. Let's get straight into this video. Kwanza kabisa utachukua sufuria yako, utaiweka jikoni, utaweka mafuta vijiko viwili vikubwa, kisha utaweka vitunguu vyako ambavyo umevikata kidogo kidogo, utaanza kuvikoroga. Mahitaji yote nitaweka katika description box below ili mtu uweze kujua ni nini unahitaji kabla haujaanza kupika. Mahitaji yote narudia nitaweka katika description box below, naomba muangalie hapo chini ili uweze kujua nini unahitaji kabla hujaanza kupika. Utakoroga vitunguu vyako mpaka pale vitakapoanza kulegea au kuwa translucent, ndipo utaendelea na stage inayofuata. Kitunguu chako kisha lainika vizuri, sasa utaweka kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu utakikoroga vizuri mpaka pale kitakapolainika. Kitunguu swaumu nimeweka kijiko kimoja kidogo, lakini wewe utaweka kulingana na mahitaji yako, kulingana na unavyopenda na pia kulingana na wingi wa chakula chako. Utakoroga na yenyewe mpaka pale utakapoanza kusikia harufu nzuri. Kisha anza kusikia sasa kitunguu swaumu chako kinanukia vizuri, ndipo utaweka sasa karoti zako ambazo umezisaga ndogo ndogo. Usagi kwenye ule upande ambao una vitobo vidogo vidogo ili uweze kupata karoti ndogo kama hizo za kwangu. Kisha weka karoti zako, utakoroga vizuri kwa muda kama dakika 2 mpaka pale utakapoanza kuona rangi yake inaanza kubadilika na kuwa pale au kuanza kupotea, rangi ile ya orange inaanza kupotea kidogo. Ndipo utaweka sasa kitu kinachofuata. Baada ya hapo sasa utaweka nyanya yako. Ukishaweka nyanya yako utakoroga vizuri. Hii recipe ya kutengeneza hii nyanya ambayo inaweza kaa kwenye friji kwa muda hata zaidi ya mwaka, ninayo video hapo chini, mnaweza mkaenda mkaangalia jinsi gani unaweza kutengeneza nyanya yako. Kwa ukishaweka nyanya utakoroga kidogo, then utaweka spices zako. Utaweka chumvi yako. Ukishaweka chumvi yako utaweka paprika, alafu utaweka white pepper, ile pilipili nyeupe ya kusaga. Ukishaweka utakorogea vizuri, kisha utafunikia ili nyanya yako iweze kuiva pamoja na hivi viungo. Baada ya dakika 5 utafunua mfuniko wako. Sasa nyanya yako itakuwa imeshaiva, na utajua kama nyanya yako imeiva, utaona mafuta yanapanda kwa juu au yamejitenga kidogo pembeni na nyanya. Baada hapo utakoroga vizuri, then utaweka sasa hizi dengu zako ambazo ulikuwa umeshazichemsha pembeni. Ukishaweka dengu yako utakoroga vizuri kabisa. Ukimaliza kuikoroga utawekea sasa na maji, alafu utakoroga tena vizuri tu, haina shida. Utaongezea maji kulingana na unataka iwe ya namna gani. Kama unataka iwe nzito, kama unataka iwe na mchuzi kiasi gani, utaweka kulingana na jinsi ambavyo wewe unapenda. Lakini mimi kupitia hii recipe nitaweka mahitaji yote na kiasi cha maji nilichotumia kwenye description box below ili mtu uweze kujua kama utafollow the same mahitaji ambayo mimi nimetumia na the same measurements. Baada dakika kama 3 sasa utaifunua mboga yako, utaona kabisa inaanza kuchemka vizuri, utaikoroga alafu utaweka nazi yako. Mimi natumia nazi yangu ya Azam, unaweza kutumia nazi yako ambayo umeikwangua mwenyewe na kuichuja, haijalishi nazi yote as long as unaipenda na nazi nzuri unaitumia. Kwa nitaweka nazi yangu vizuri, nikishaweka nazi yangu nitakoroga vizuri mpaka pale itakapoanza kuchemka. Nitaiacha na yenyewe ichemke kwa muda wa dakika 10 nikiwa nimepunguza moto kabisa, medium to low. Sasa nyingine naweza nikaweka low kabisa kulingana na chakula ninachopika na sitaki kwamba ungue. Kwa hiyo nitapunguza moto, nitaacha nazi yangu hivi, na baada hapo mboga yangu inakuwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Kama mnavyoona mboga yangu iko tayari. Hii mboga ni tamu sana wapendwa. Kama hujawahi kujaribu kula dengu, naomba ukajaribu, alafu utaje kutuambia kwenye comment section umeionaje. Hii mboga ni tamu, hajawahi kula mtu akasema ni mbaya. Jaribuni, hii mboga ni tamu sana. Unaweza kula na wali, ugali na vitafunio vyovyote unavyotaka wewe. Asanteni sana kama umeangalia paka hapa, nashukuru sana. Please msisahau kusubscribe, kulike na kucomment down below. Pia msisahau kubonyeza kengele pembeni ili muweze kuwa notified muda wote nitakao kuwa na post Ijumaa na Jumatatu. Na pia msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name Miss Masao. See you next time. Bye bye.